Halafu miezi. Halafu si wiki. Halafu siku. Halafu saa. Halafu dakika. Halafu sekunde. Halafu kamili ukubwa. Basi wapenzi marafiki wa mama tuliopita hapa, roho tayari, mama yuko tayari. Ingia ndani ni madogo, kwa hiyo tuachiane na mbaya. Lakini tunaruhusiwa kukaa kwenye hiki kitasani, tutakuwa tukiendelea kupeana matangazo mbalimbali. Kuna eskudo moja imebaki hapo nje, eskudo nyekundu, amebaki kidogo sio vizuri. Kwa hiyo aende akapaki vizuri ili watu wengine waweze kupita. Namba gari na BMK akapaki pia vizuri ili wengine waweze kupita. Karibuni kwa sala katika kituo hiki. Kwaya tunaweza kuendelea kuimba. Watoto wakiingia na kutoka kwa groto ya Bikira Maria. Thank you.